Karibu mwanafamilia wa michezo pale popote ulipo, na leo tuangazie nusu fainali ya Mapinduzi Cup ambayo ilikutanisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club, na dhidi ya Singida Fountain Gate ya kutoka kule mkoani Singida, ambapo nusu fainali hiyo ilikuwa ngumu, huku ukiambatana na matukio ya ukakasi zaidi katika mchezo huo. Ilikuwa ni dakika ya 12 tukimshuhudia Elvis Lupia akitumia nafasi ama kuitanguliza Singida Fountain Gate baada ya Kennedy Wilson Juma kufanya makosa akiwa ndani ya boksi na kuitanguliza Singida Fountain Gate mbele kwa jumla ya bao moja bila katika kipindi cha kwanza. Baada ya kipindi cha pili kurejea, bado mchezo ulikuwa mgumu kwa pande zote mbili, na ukiwa mgumu zaidi kwa wekundu hao wa Msimbazi Simba, na huku Singida Fountain Gate wakiendeleza mchezo ambao walianza nao kwa mchezo wenye kasi zaidi na mashambulizi ya kushtukiza. Katika mchezo huo uliambatana na matukio mbalimbali ambayo yameleta sintofahamu kwa wadau wa michezo nchini Tanzania, na huku wakijiuliza maswali mengi na wakileta mkanganyiko na kihoji maswali kadha wa kadha katika mchezo huo. Moja ya tukio ambalo limetokea katika mchezo huo ni baada ya mchezo huo kwenda hatua ya matuta, ambapo Simba walipata goli mnamo dakika za jioni kabisa ambazo zilifanya Simba waende full time ukiwa ni bao moja kwa moja. Hivyo wakaenda hatua ya matuta, lakini kabla ya goli hilo kupatikana, ubao wa dakika za nyongeza ulionekana ukionyesha ni dakika sita ambazo zimeongezwa kufidia muda wa dakika tisini. Lakini baada ya hapo tulishuhudia mnamo dakika ya 97 ikielekea katika dakika ya 98 Simba wakisawazisha kupitia kwa Fabrice Ruamba Ngoma, ambapo katika goli hilo limeta utata zaidi, kwani referee huyo aliamuru iwe kona na angali haikuwa kona kwa mujibu wa wachambuzi wengi waliochambua mchezo huo. Hii leo kupitia vituo mbalimbali vya redio wamekuwa wakitanabaisha hivyo kuwa haikuwa kona sahihi, hivyo refa huyo alifanya makosa ya kibinadamu katika mchezo huo, na hivyo mchezo ukamalizika kwa Singida Fountain Gate bao moja, na huku Simba nao wakiambulia bao moja, hivyo mchezo huo kugeuka katika hatua za mikwaju ya penalti. Katika mikwaju ya penalti kinara ama mbabe alikuwa ni Ali Salim Katoro, baada ya kuibuka shujaa katika mikwaju ya penalti baada ya kucheza penalti tatu katika mchezo huo, na hivyo kuifanya Simba kuvuka katika nusu hatua ya nusu fainali kuelekea katika hatua ya fainali, na huku Singida Fountain Gate wao wakipata penalti mbili pekee katika mchezo huo. Lakini hii leo mapema kamati ya marefari huko Zanzibar imetoa maelezo juu ya refari huyo, na refari huyo tayari amekwisha kufungiwa katika kuchezesha michezo ya Mapinduzi pale Zanzibar. Je, nini maoni yako juu ya mchezo huo ama tathmini yako kubwa juu ya Mapinduzi Cup yanaendelea huko Zanzibar?